Na huko kwao hawaiuzi hii chama. Siande. Pia hakuna siku mmeona President Uhuru Kenyatta akitembea na MP wa Rift Valley akitukana mtu. Mumeona? Umewahi ona President Uhuru Kenyatta na MPs wa Rift Valley akitukana namba 2? Lakini yeye namba 2 anachukua MPs wa Mount Kenya hasa Kiambu wanatukana Uhuru. Uhuru amenyamaza. Amenyamaza kwa sababu yeye ni president wa Kenya mzima. Na akichaguliwa alijulikana yeye ni nani. Hapa Kiambu tunaomba. Huyu kijana ambao ni wenyu, si ni wenyu? Huyo kijana si ni wenyu? Na ni njama si ni wenyu? Sisi hatujakuja kuuza mgeni. Sisi tumekuja kuombea Karinjama kura kwa sababu tunataka kuambia watu wa Kiambu. Musikue nyinyi ndio example ya kufungua chama, muue mama yenu, muue nyumba yenu. Hii nyumba ambayo tumejenga kama Jubilee. Kama mtu anataka kutoka Jubilee, sheria iko wazi. Enda resign, simama kwako na hiyo chama mpya uchaguliwe. Ndio tujue hiyo chama iko na watu ama haina watu. Tuko pamoja? Lakini katika hii Kiambu tumekuja kwa sababu ya by election. Tumekuja kwa sababu ule ambao mlichaguliwa aliitwa na Mungu. Ni kweli? Otherwise hatungekuwa hapa tukiwasumbua mambo ya 2022 sisi. Lakini tumekuja kwa sababu ya by election. Tunawaomba kura ya Kariri Njama. Ni kura ya ukweli. Ni kura ya mtu wa Kiambu ambaye anaelewa Kiambu. Na huyo Kariri Njama amesimama na chama ya Jubilee ambaye ndio chama ya serikali, ambaye ndio hata mbunge wenyu alikuwa, na ndio ambao tunataka muendelee nayo. Tuko pamoja? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Chama ni gani? Chama ni gani? Niseme kwamba